una mañana hablan chupa y lo vamos a rituza, ahora que imposa sauti. Arambe! UDA! Kazi ni kazi! Haya, nataka tusikize hiyo nyimbo boss. Lakini nimewasikia nyimbo kidogo tu. Hapana, sio hiyo bwana DJ, ni aje? Taenda kuimba Mariakani. Haya, kwa sababu hiyo basi nataka nimwachie kipaza sauti hichi naibu wetu wa rais. Umepewa gani Kasimu? Kingi yako wapi? Apiga hiyo bai. No, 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 no. Kingi, Kingi ni mpo. Kingi, Kingi anajua yule nasema. Haya, apiga DJ. Hiyo pia ni ya Ruto. Asanteni sana, naibu wa rais, karibu sana uongee na watu wako. Basi, asanteni sana, tunaweza kuketi chini wale mlio na nafasi ya kuketi. Asanteni. Wa wote viongozi wenzangu, ndugu wananchi wa hapa Jaribu.